ya wana wa Yehova, kukusanyika mara moja kila mwaka, katika vibanda wadogo kwa wakubwa, Bwana alikuwa ibadani. Wakati wa kuadhimisha siku kuu za vibanda ndio huu sasa. Hii ndio maana kanisa la Kiadventista la Sabato la Anding'o ya Kati, yani Anding'o Central, chini ya mchungaji David Sunga, linawatangazia makambi yao ya mwaka huu ambayo yatakuwa yanang'oa nanga mnamo tarehe 13 hadi 19 Agosti. Mtumishi wa Mungu mchungaji Fred Okuku ndiye atakayeipanua kwa kina mada ya mwaka huu, nitakwenda nikikuwa ndani ya Kristo, inayoangaziwa kutoka kwenye kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 6 na 7 na wimbo Wende Nyasaye 211 ama SDA Hymnal 325. Waimbaji wageni ni Partakers of Christ. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Pamoja na Gladden Ministers. Giza nene limetanda kote duniani, wanadamu wadanganywa na shetani, wasahau mienendo ya kale, wapotea mbali na Mwokozi. Tafuteni Yesu. Giza nene limetanda kote duniani. Kwaya za nyumbani ni Anding'o Church Choir, As Dio Singers, Joy Ministers Anding'o, Golden Ministers. Mwenyekiti wa kambi hili Clifford Otieno pamoja na Elder Bernard Undiegi watahakikisha makambi haya yako shwari. Njooni nyote mpokee baraka tele tele. Kumbuka tarehe 13 hadi tarehe 19 Agosti mwaka 2023.